karibu tena mtazamaji leo kidogo eh, nimekuwa afisa wa ntsa najifunza jinsi ya kutumia vifaa hivi sijua kama iwapo umeangalia kama leseni yako iko sawa ama imeexpire ama iko valid ama ina, inafaa kutumika kwa sababu sasa wamebuni mbinu mpya kuangalia leseni unapompatia haangalii tu kuangalia kwamba muda wake uko sawa naangalia kuona iwapo unaweza kuitumia na pia kifaa hiki ambacho baadhi yetu hatuke, hatupendi kukiona tutakuwa tukiangazia mengi zaidi katika sehemu yetu hii ya mizani ya wiki tukiuliza je umeridhika na utendakazi wa maafisa wa ntsc kwa sababu wengi wenu naona jumbe ambazo zimeingia mnalalamika lakini kabla ya kuingilia mjadala wa leo tuangazie taarifa kutoka kaunti ya kisi ambapo serikali inafanya uchunguzi kuhusu jengo lililobomoka huko kisi na kusababisha maafa hapo jana mkuu wa kanda ya nyanza francis njenga amesema kwa mmiliki wa jengo hilo atachukuliwa hatua za kisheria wanajeshi wa kdf walifika na vifaa maalum vya kukata na kuinua mawe na vifusi vinavyokisiwa kuwafunika watu zaidi ambao wanahofiwa kukwama kwenye vifusi hivo tayari watu sit methi

We tuelekee sasa kaunti ya nyeri ambapo shughuli za kawaida katika mtaa wa majengo kaunti ya nyeri zilikatizwa baada ya jamaa mmoja kupanda juu ya msikiti wa jamii huko nyeri na kutangaza kuwa anataka kujiua hussein hassan aliye na umri wa miaka 25 mitano alisimama juu ya mnaro wa msikiti kwa takriban saa mbili na unusu hussein alisema kuwa amechoshwa na maisha yake e, ya dunia na masaibu yanayomwandama yamefanya kukata tamaa ya kuendelea kuishi wote waliojaribu kumnusuru kwa kumshusha chini walipata wakati mgumu kwani Hussein aliwapiga wote waliomkaribia hatimaye wanaume wengi wakapanda msikitini juu na kumtoa kijana huyo kwa nguvu Asema na... ta kujiwa mana ndugu yake hatuendi kumdai. Sasa namuuliza tutenda kumdai nani? Sasa si ni kwambia mambo ni ya Mwenyezi Mungu. Aniambia ai lakini sasa mami sasa hatutadai haki yetu ndugu yangu alikufa nini? Ni nini alikuwa amefanya? Kweli huku hakuna haki. Kweli hii si serikali inadai haki ya kila mtu unaniambia gani simuulize nini sasa ndio mi namwangalia namacho sasa juzi, nikampeleka spitalin akafimo. Aka daktari akasema ana wazimu ambtmukie clinic lakini nimpe dawa sasa hizo dawa ndizo anakunywa na akawa mzuri sana hata jana n alipika nyumbani na akaoshaosha vyombo akatulia vizuri sana naam karibu tena mtazamaji tuangazie mizani ya wiki ambapo hii leo tunakuuliza je umeridhika na utendakazi wa halmashauri ya usalama barabarani yani ntsa kufikia sasa asilimia 2 mnasema ndio kwa sababu ajali zimepungua asilimia 3 mnasema la ntsa wanawatatiza madereva <laughs> asilimia 41 mnasema ah, mi sijaona tofauti na asilimia saba mnasema hamjali tuangazie ukweli wa mambo kwenye eh, takwimu za hivi punde kuhusiana na hali ilivyo barabarani hasa ajali ambazo zinashughudiwa humo nchini kati ya januari hadi tarehe 8 mwezi novemba mwaka huu wa 2016 ambapo majeraha mabaya ambayo yameshughudiwa kufikia sasa ni62 na ikilinganishwa na 2015 ambapo majeraha mabaya yaliyoshuhudiwa ni 3897 majeraha madogo ambayo yameshughudiwa mwaka huu ni894 ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo yalikuwa 3489 kwa jumla takriban watu eh, 11485 wamejeruhiwa kwenye ajali za barabarani ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo takriban watu 9938 walijeruhiwa tuangazie sasa takwimu za watu ambao wamefariki kupitia ajali za barabarani ambapo mwaka huu watu wanaotembea ambao wamefariki kupitia ajali za barabarani ni 99

Pita, ambapo pia wale waliofariki ni 6 waendeshaji pikipiki ambao wamefariki ni 433 ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo 357 walifariki kwa waiarka watu ambao wamefariki kuanzia januari hadi tarehe 8 mwezi novemba ni 2529 ikilinganishwa a 259iashwaaaipt mapo uh, takriban watu 2552 walifariki leo studioni tuko naye john mui ambaye ni mkurugenzi wa usalama barabarani katika halmashauri ya ntsa jambo na karibu kwenye dira ya wiki hukrani sana, sana kwa muda wako wakenya wanawaogopa sana mmekuwa maadui wa wakenya Uh, situogope sisi ni marafiki <laughs> Najua, sasa, sasa hivi ikiwa ni siku ya ijumaa watu wanapigiana simu leo wako pande gani <laughs> mm -hmm. karibu sana kwenye studio zetu naona wakenya wengi wanasema tangu mwanze kazi yenu hawajaona tofauti yoyote asilimia 41 na, na asilimia 32 wanasema kazi yenu ni kuwatatiza madereva je majukumu yenu kama halmashauri ya ni gani asante sana nafikiri <clears throat> mambo haya tumekuwa tukiyasema mara kwa mara mm -hmm. na Uh, kazi yetu hasa ni kuangalia mambo mengi barabarani ili ajali zipungue na wakati tunaangalia mambo hayo hmm. eh, kuna watu ambao tunawakwaza lakini ikiwa tutakwaza mtu na tuokoe maisha hiyo ndio tutafanya sasa wakati mwingine tumesema kazi yetu ni nyingi kazi ambayo tunayofanya ni kazi ya kupea watu leseni magari haya yanakuja kutengeneza ma nambari na za magari kusajili na mambo mengine mengi mm. eh, lakini hasa tunajulikana sana sababu wakati tuko barabara watu wanasema kazi yetu ni hiyo tu ya kutatiza watu wananchi mm. ama madereva lakini tungependa madereva wajue hatuwatatizi tunapenda watu wa, wawe waangalifu ili tuweze kuepuka ajali nyingi na kama vile ulivyoona hmm. takwimu zetu e, wakati huu hatujakuwa zaidi ya mwaka jana na tunataka mwaka ukiisha tufanye bora zaidi hmm. na hiyo tutafanya tu tukishirikiana na wananchi na madraiva na watu wengine wote ambao wanatumia barabara ili tusiwe na, na mambo kama yale tumekuwa nayo hapo mm -hmm. awali kwa sababu ninapoangalia takwimu hizi japo idadi ya watu ambao wanafariki imepungua bado unaona kwamba haijapungua sana kwa sababu ukiangalia mwaka uliopita ilikuwa ni 2552 5 na 52, na mwaka huu ni 2529. unaona idadi ya wale ambao wanafariki ni ndogo mno je ni ufanisi gani ambao mnajivunia kama ntsa na ni changamoto zipi ambazo mnashughudia ambazo labda zinatatiza kazi yenu E, ningependa kusema hivi e, ukiangalia takwimu za nchi hii mm. tunaangalia upande umoja tu wa ajali zilifanyika watu wakafa wa, watu wakawa wamejeruhiwa hatuangalii mambo mengine kama vile ambavyo tunasema magari mangapi yameongezeka nchini mm. kwa mfano kila mwaka tuna uh, sajili magari uh, e m mm. na pia wanainchi, ukiangalia wananchi pia wamekuwa wengi uh, nchini lakini mm. hatuangalii hayo barabara zetu zimekuwa nzuri zaidi kwa hivyo watu wanaendesha magari zaidi wanafanya ajali zaidi kwa hivyo tunapoendelea uh, mbele tutakuwa tukifanya takwimu zetu uh, kimataifa mm. kuangalia magari ambayo tuko nayo na watu ni wangapi sehemu fulani ili tunaweza kuangalia vile ambavyo kama vifo vimefanyika viefanyika uh, kwa sehemu ngapi mm. lakini tukienda tukiangalia tu uh, walifarikiwangapi bila kuangalia mambo mengine na changamoto ambazo ziko uh, wakati wengine tuna haribu lakini tungependa vifo vya ajali za barabara kuwa sufuri mm -hmm. lakini dunia nzima mambo haya hufanyika lakini tukishirikiana zote tutaweza kufanya vizuri zaidinam na kwa takwimu hizi kwa wale ambao wamefariki unaweza kusema ajali hizi zimesababishwa na nini haswa nini ambacho ni chanzo kikuu cha ajali za barabarani ambazo zinashuhudiwa humo nchini ajali nyingi na uh, zaidi ya asilimia sabn hmm. ni watu ambao wanakimbiza magari zaidi na wakikimbiza magari wanashindwa kuyadhibiti eh, unasikia ile unasikia hit and run kuna wale wanashindwa kudhibiti gari inaanguka ama inagonga nyingine wana hmm. uh, kama uh, sarga kwa mfano hmm. kuna madriver wengi sana nchi hii ambao na ndio sababu tunasema tutawarudia shule waona gari inapita nyingine kwa ile continuous yellow line ama climbing lane mm. na hawezi kuidhibiti gari nyingine inakuja, ina, anapata hasara mm. ya pili ni ulevi kuna watu wengi sana hata mchana wanakuwa wamekunywa pombe wakisafiri kutoka nairobi kwenda eldoret akifika nakuru anaingia kula chakula na anakunywa pombe e, kwa hivyo unakuta ajali nyingi kuna mambo ya kukimbiza gari zaidi pombe na kuwa tu watu ambao hawaangalii watu ambao wanavunja sheria tu unaona mm. mtu anapita upande ule ambao hatakiwi kupita mm. hata hapa mombasa Road unaweza kuona uh, gari za abiria mm. inapitia upande wa uh, ule ambapo mtu hatakani kupitia mm. uh, akivunja sheria mm. kwa hivyo hasa uh, kukimbiza magari zaidi pombe na kutokuwa waangalifu na kutotii sheria ni mambo ambayo Na kwa wale Ati... madereva wanaosababisha ajali hizi je utafiti wenu umeonyesha nini uh, kwa sababu kuna wakati ambapo ilikuwa imefikia kiwango ambapo wengi walidhania kwamba wale madereva hawajahitimu baadhi ya madereva wanaoendesha magari humo nchini hawajahitimu Jee, katika utafiti wenu mmebaini kwamba ajali hizi zinasababishwa na madereva ambao wamehitimu uh, katika udereva au ni wale ambao labda wanapokezana tu magari hasa wale madereva wa magari ya ya uchukuzi, e, ya uchukuzi ni wale ambao wanapokezeana magari kuna watu wengi ambao hawana uh, ile experience ya kuendesha gari na watu wengi nchini uh, liseni zao hawakuenda shule mm. uh, tumekuwa tukifuatilia mambo haya na ndio unaona tunatumia uh, meshini kama hii ambayo inakupea haki ya mtu yule ambaye alienda shule mm. na akaweza kupita mitihani yake mm. na kupatia liseni kwa hivyo wengi wamekuwa hawajaenda shule na walipata liseni na tume kama idara tume, sasa tumekuwa na uh, ile kariklam tumeitengeneza sasa na tutaanza syllabus mpya ya kufunza watu wote magari upya wale ambao wanaonekana hawafai kuwa barabarani kwa hivyo kwa kuangalia hiki kifaa hata takwimu zangu zinawezaonekana hapa maelezo kunihusu yanaweza kupatikana hapa yote yataonekana pale ikiwa wewe una, una liseni ya haki ama la kwa hivyo nikikupokeza leseni yangu hata usiponi, hapa? Hata usiponi, hata... Hapa usinipa, ukinipa id number, hmm. nambari yako ya Uh, itambulisho kitambulisho. Yeah. nitajua kama huko na liseni ya haki ama la mm. na bila, hap... bila hata kuchukua leseni yako na kuna ile nambari ambayo mmetuma labda kwa wale watazamaji ambao hawajui kuna nambari mm. ambayo unaweza kutumia kuangalia iwapo uh, leseni yako ni sawa au si sawa kuna yeah, hiyo ndio. nambari ambayo mliitoa ndio tuna nambari mbilbili 8 4s nambari hiyo ndio unaweza kutumia kutuma mm. ujumbe mm. Eh, kwa nambari hiyo na ujumbe ule utatuma kama unahitaji kuangalia liseni yako kama iko sawa unaweka ile nambari yako ya kitambulisho mm -hmm. unaituma kwenye mm -hmm. hiyo namba nambari unaweka dl kusema driving license mm -hmm. Unaandika tu D dl, DL mm -hmm. na kisha unaweka na id namba yako mm. na itaweza kukuonyesha mm. kama iko na, na unapoambiwa kwamba leseni yako haiko sawa kwa sababu kuna wenzangu ambao wametuma nambari zao uh, za kitambulisho kwa nambari hii lakini inaonyesha kwamba haiko valid na wao wamerenew wanajua kwamba leseni iko sawa je tatizo kama hilo linajitokeza vipi kuna watu ambao wali, eh, ndio walifanya wakaenda na wakapata leseni na kisha wakati mwingine tumekuwa tukifanya ile renew of licenses, mm. e, na, kwa, kwa mabank uh, na tuliwacha hiyo sasa tumeenda kwa mtandao mm. kwa hivyo wengine ambao hawajaenda kwa mtandao huenda waliuziwa zile liseni ambazo hazikuwa za haki mm. lakini pia inawezekana kuwa uh, zile majina yao na mambo yao yote hatujayachukua hmm. na pia wanaweza kutupigia ama wakatutembelea kwa ofisi zetu hmm. tuna tunajaribu kutengeneza zile e, kama ni majina na mambo yote ambayo ni ya mtu fulani hmm. majina yake na mambo yote kwa sababu hivi karibuni pia tutaanza kutumia hiyo kupunguza zile pointi zako za leseni hmm. ili tunakupokonya ikiwa ukiendelea kuvunja sheria nhiyo itakuwaje itakua hiyo itakuwa, itakuwa, vipi? Eh, eh, itakuwa tu, na iko kwa hii mashini pia ni vile hatuja mm. eh, ikiwa utakuwa ukikosea utakuwa na pointi na sheria imesema hiyo tun kwa sheria iko pointi na fikiri ishirini mm. na kutoka hapo makosa fulani yatakuondoa pointi fulani mm. kwa mfano kama ni ulevi hiyo ni kubwa sana utapoteza uh, kumi mm. na nne mara moja na hiyo mm. ni kusema utakuwa huna liseni kwa miezi sita ukiendelea hivyo utaenda upoteze labda umefanya overlapping umeenda umefanya ajali kwa kusudia ama kutokua na uangalifu na huenda huende upoteze leseni yako kabisa mm. ndio na inakuwa kwamba hata ukitafuta hauwezi yeah, yeah, huwezi kuipata na katika kutekeleza haya mambo mapya ambayo mnayaleta naona jumbe nyingi nyingizao zimekiukwa labda wengine watateta kwamba labda ni kwa sababu kamera ilikuwa hapo ndio sababu mlikuwa na ule ustaarabu lakini mara nyingi inakuwa mambo ni tofauti ni kweli si kweli nanajua kuna waandishi wa habari wamekuwa na sisi wakati mwingi na wamekuja wakaona kazi vile ambavyo tunavyofanya hasa walevi wengi wanafanya mambo ya ajabu sana hapo mm -hmm. na ukiwaona wakisema si walevi hawajafanya mambo haya ni mambo ya aibu tunayoyaona kila siku na kwa hivyo sisi tunajaribu sana kufuata sheria na ku ku kuona kwamba mtu ambaye amelewa na amekunywa pombe kiasi fulani hawezi kuendesha garina kiasi fulani hicho ni kiasi gani kwa sababu labda mtu amekusikia tu unanukia pombe umepiga tu chupa moja alafu unakamatwa sheria inasemaje kwamba ukipitisha kiwango gani ndio unakamatwa kifaa ni hiki ambacho mnatumiakifaanamnabadilisha hapa mahali ambapo watu wanapuliza ndio tuna vifaa tuna vingine kila mtu hutumia mm. kifaa chake mm. kama hiki sasa uh, unatumia chako we mwenyewe mm. ukimaliza tunakiweka alafu yule atakuja atafungua chake kipya yeye mwenyewe alafu tunamuuliza apulize kwa hivyo wakati mtu anaambiwa ana, ananukia pombe ama anaendesha gari visivyo ha, ha, hawi kuwa ameshikwa ame mm. tunamuuliza kwanza apulize hii kidude tunaona kiasi cha pombe ambayo amekunywa na kiwango kulingana na shiria ni, ni, ni point 35 eh, mm. ya, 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 ya pombe ambayo iko kwa mwili wako ama hewa ambayo iko kwa ndani ya pombe yako na hiyo ni juu sana nchi nyingi hata marekani ni n mm. ni, ni pint 8 mm. hivyo yetu iko juu sana kwa hivyo wale wanaotazama hawajui hiyo point three. nini kama hivi ngapi ukienda kupitia mahali leo siku ya ijumaa ujue leo utalala ndani <laughs> hatuwezi kukawambia ni chupa ngapi sababu mwili wa binadamu ni tofauti mm. chupa moja yako sio yangu mm. kuna wale wanakunywa hata chupa mbili tatu na ilihali wako sawa mm. kwa hivyo unapopuliza hiki kidude mm. kitaonyesha kama umekunywa pombe ama hujabugiza mm. chochote mm. na hatuonei mtu wakati umepuliza e, tunakuonyesha unaona kwa mm. mfano nitapuliza uone mimi mwenyewe kama nimekunywa nime kidogo itaonyesha na kitu tunakuonyeshakupiga kitusina tukadanganya mtu kuna mtazamaji mmoja anauliza mbona msiweke kila kosa na bei yake namba 2 mbona malipo yasiwe ni hapo hapo malipo pap, instant ndio corruption malipo ya kunywa pombe na kuendesha gari ni makosa makubwa kisheria mm. na unakumbuka tuli, tu, hivi karibuni tutaanzisha ile instant fine mm. tungekuwa tumeianzisha lakini kuna mambo ambayo yalitokea kotini na tukawacha kwa muda na hayo ni mambo makosa madogo ya trafiki ambayo mm. yatakuwa yakitumia ki, uh, instant fines mm. lakini mambo ya ulevi ukiendesha gari ni mambo makubwa na hatari ya sababu unahatarisha watu wengi naam. na wewe binafsi kwa hmm. ni si makosa ya kulipa hapo papi. naam kwa ufupi tunapomaliza kwa sababu naona wengi sana uh, wameonekana ni kama hawakujua kuhusu mbinu wa kutuma nambari hiyo ya leseni wanasema urudie hiyo nambari na mmoja hapa davi uh, nyaga anasema nimetuma ujumbe na majibu ni kwamba leseni yangu haipatikani kwa nini na nimekuwa na leseni for 10 years kwa ufupi sana tunapomaliza ukirudia pia hiyo nambari tena n mblmb 846 alafu DL na unaweka nambari yako ya kitambulisho mm. wakati mwingine ukiona huu uh, uh, hujapata laiseni ama liseni yako haiko mm. ni unahitajika uongee na sisi upige simu kazi, uh, ntsa ama ututembelee mm. ili tuweze kuchukua hiyo laiseni yako na tuiweke ile database ni vizuri sababu pia kuna mwingine anasema leseni yangu naambiwa haionekani na nilipewa leseni kutoka kwa A recognized driving school tatizo liko wapi Unaona wakenya wengi wanakanganyika hawaelewi tatizo wapi hasa kuhusiana na leseni mtu kama huyo akisema kwamba leseni yake nimetuma na haionekani na ni leseni ambayo kwa mfano, unaweza kumpea nafasi tunampea nafasi na, Tuna na, fasi, na tunaweza, tunaweza pia kuangalia kama hiyo leseni ma hio ya niyahakiyamas Mm. kwa hivyo tunapoangalia tunaona ni ya haki lakini haiko ndani ya ile system yetu mm. tunaiweka kwa system yetu mm. kuna wale ambao ndio walienda driving schools, wakati huo wa, wa zamani no. driving school pia watu walienda na wakapata liseni ambazo si za haki wengine mm. Mm. kwa hivyo wanapokuja tunawasaidia ili wanaweza kwenda maybe retest ama shule na wana, tunaweza kuweka hiyo database yao katika shukran sana kwa muda wako na kukutuelimisha kuhusu mbinu za usalama barabarani ambazo mmezindua uh, na mtazamaji umeelezwa kwamba wapo unataka kuangalia leseni yako unaangalia kwa nambari 228 2 4622846 unaandika DL, space, alafu nambari yako ya kitambulisho unatuma kisha utapata ujumbe iwapo uh, majibu ambayo umeyapata unaona si yale ambayo anakuridhisha unaweza kuwasiliana nao kwa njia ya simu ama utoka mm, ofisi zenu mm. kuna app nyingine ningependa kuambia na, sana, kwa sababu sana. Yes, eh. kuna app ambayo unaweza ku katika website yetu ambayo unaweza weka kwa uh, simu yeyote Android ni mm. na unaweza kutuma ujumbe unaweza kuuliza maswali na, na. na mambo mengine Naam, shukrani sana kwa muda wako na kukutoelimisha mtazamaji sina la ziada uh, kwa

shariki na kutakia wikendi njema kwa heri